Abai wali niko babo liwe kubwatira na asoko kinia bana baba ase chimbwa chege Kristo. Okwana ase skuru ya Fort Vision Kisii mo Bishop we kanisegi angirikana au yu manyika ine mna John Orina Omangi. Uyo kira na sama sabo ase skuru yu niko bona tebirebuna okinia bana ase kanisa ndegi nto kira nyariko bage kubahirira kubane chimbwa chingi ya igati ya banto. Asapo igo Omangi ya nyariko baga kubodi ya serikali kwa ene kiabuna abalimu bebirasi bia ECDE wa nyariko baba kulikuwa. Watendibe skuru ya yubo higo niko babo liye abaibo liko buwatera na muna babo wata libonsi ase sekta yechi semi. Ligo chikunyarako bago kinia ebirengo yechi semi meye Kaunti ya Kisii. Brighton Makori onyariko baka watuariga nilio roboti uruo ase nchere kubuatia. Ebyo na bie birengere lio vya Bishop John Omangi anekera theruna ogo kinia abana aneneko basegeta na kubwa kine chimbwa. Niko era chikuba konya gochi asamatuko alibosio. Intumile kanisa niko tuwege netenga umuana niga ukina chinsemo inye. Ukina boke mobere, boke moika, na boke birengere lio. Na e kanisa niga supported ya mangana ya education. Na kia kukaratu achira gere tonya aliko batoko leta lingaranya saa sabana. Toba ige kebu ya aseme singi ya lingaranya saa enonekereba ukina. Tibakuru asinge nchechio banya saa. Kuna kuko boli. Bishop wabwa teko chi ase abaiboli. Iga abaiboli, tiyabaki kishenga abana baba kerebara wake, nkuhirubara asichi kanisa, wanya kwa baba kuwaru kewari ngarada nyasaye, na intumunange kani church ase skuru ya relocated, na otoke andetoka kwa rama ngana iyo asoko sabera abana, kwa baru kerebara ngarada nyasaye, tubwate nate na abalimu, ama na abaiboli. Judithi Okumu, na umuaro kyo manene, we skuru iyo ya Fort Vision. Kama Fort Vision, tunapatiana CBC, tunafunza watoto CBC, na japokuwa kumekuwa na tetesi kwamba watoto wengi wanatoka katika shule za private wanaenda katika shule za public. Sisi kama Fort Vision tumejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba tunafunza watoto kulingana na jinsi serikali ilivyotuamuru. Waigo umwarokio hiyo ni ganyareka goteba ubuyabu abarokiwa kwenye kiminango nyarabale indagira ase skuru. Na sababu ya sisi kuhakikisha kwamba watoto wanachukua chakula au shuleni ni ili tuweze ku save time. Ili mtoto asipate nafasi ya kwenda nyumbani, manake wakitambua tembea aende nyumbani arudi shuleni, tunapoteza muda wa masomo. Igoro Yomoroberi OCBC, niko ateruna jiskuru chabanyene. Anene niko babige tomokia kwenye kibuno moroberio yu ogende ilibuya anene. Concerning the readiness ya CBC, utapata kwamba shule nyingi za kibinafsi, that is private schools, ziko tayari. Manake wakona mambo, maabara ambazo zinaitwa laboratory, ambazo zinaweza kusaidia wale watoto. Hata walimu ambao wanapatikana katika shule za kibinafsi, wamehitimu. Gati ya borokia. Bande banyaraba okwa na neta television ni go banyaraba kuboli abaiboli kulipia mwanafunzi karo, na sasa sisi hasa private schools ama shule za kibinafsi, wazazi lazima muweze kulipa karo. Penda kuhimiza wazazi ambao wako na watoto nyumbani ya kwamba masomo ni muhimu kwa maisha yao. Vile vile wakikaa nyumbani wapati masomo ama wapati mambo ambayo yatasaidia katika maisha yao. Tukiingia mashinani, haswa mashinani sana sana, unapata watoto wengi bado wanaenda kibarua nyumbani kufanya kazi ya shamba wakitafuta pesa za shule. Saizi serikali imepeana ta shule kwa shule ni bure. Boigo abaiboli ya wanyariba gosege to kwene kimuna gosira bale ebiyego biria bana babwate gakogera chess obune echi chess and ekiro okora muna chi drama echi chiko konya bana most of the time. They develop their attitude and they sometime make them to be courageous. So parents, whenever you are, if a learner is in private school or public school, I like to entice you so that you involve learners in co-curricular activities. Is it our idea sana? Goliboti regeta se nigeta television, kuruwase skuru ya Fort Vision, yego toka asomo chobosongo, redariane Brighton, Makori.